come to sing your praises. I'm so glad you're in my life. Mwambie Mungu neno, umekuja katika ibada ya Morning Glory, ibada ya masifu ya asubuhi, na una neno la kuomba kwa dakika hizi chache. Ebu paza sauti yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mfalme, ni asante kwa ajili ya alfajiri hii ajabu sana. Ni siku ya pekee umeifanya, nasi tutashangilia na kufurahia. Kwetu ni ya baraka mno, e Bwana. Ni heshima na ni neema kuwa kama tulivyo. Asante kwa ajili ya uhai na asante kwa ajili ya uwepo wako katikati yetu. Na mdiposa, e Bwana Mungu wa majeshi, tunawainua watoto wako hawa ambao kwa neema yako wamefika katika nyumba hii, lakini wale wanaotusikia kwa njia ya radio au kwa njia ya YouTube duniani kote, uaminifu wako kupate kuwafunika alfajiri ya leo. Baba, ninawaombea hao walioko njiani wakienda makazini kwenye magari yao, ninawaombea, ninawafunika na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Nasimama kinyume na kila roho la kisirani na balaa na mkosi katika maisha yao yote. Manguvu yote ya giza na maroho ya mauti tunayafunga na kuyatupa nje. Tunakataa manguvu yote ya kipepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, tunainua mikono yetu ya kichungaji juu ya watoto wako hawa ambao wanatusikia wakiwa wagonjwa mahospitalini, majumbani. Tunaachilia jina la Yesu Kristo, na roho ya uzima ikaonekane juu ya hawa ambao wamepooza,
na achilia jina la Yesu lipenye kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye misuli na chembe za damu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Kila ganzi kwenye mwili huu, toeka ganzi za kila namna, toeka maumivu ya migongo, maumivu ya mgongo, maumivu ya miguu, maumivu ya mishipa, achia maumivu ya mifupa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya uzima ikapate kukaa juu ya watoto wako, e Bwana. Jehova, nawaombea wale wanaotusikia hata katika magereza, wengine wanaishi na vifungo vya mateso katika maisha yao, ukawafungue katika kila aina ya mateso, e Bwana. Lakini tunawaombea wale wafungwa waliosingiziwa na watu wenye makesi mahakamani, na asubuhi ya leo watakwenda mahakamani kwa mashauri yoyote yale. Baba, ukawapiganie. Umesema katika neno lako, mteteaji wangu yu hai na hatimaye atasimama juu ya uso wa nchi. Baba, wale waharibu ngozi na kubadilisha mambo, na wale wasingiziaji na wanaotengeneza kashfa, Jehova, ukawatetee wajane na yatima waliodhulumiwa na kukata tamaa na wenye haki. Umesema katika neno lako, fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, mwenye haki asije kanyoosha mkono wake kwenye upotevu. Baba, tunavunja kila fimbo ya udhalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia nguvu yako ya kimbingu, uwabariki watoto wako walioingia katika nyumba hii na wale waisikiao sauti hii alfajiri ya leo. Neno kubwa la uponyaji likapate kuonekana, na ukatuponye na kutuisha, na heshima na utukufu na nguvu na enzi zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Kanisa liseme amen. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Katika uwepo wa Mungu wetu, na tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Mungu wetu ni mwaminifu, kiwango cha kuaminiwa
Na Mungu awabariki pia ndugu zetu wa Praise Team. Na wakaribisha ninyi mliopata neema kuwepo nyumbani mwa Bwana. Lakini wale wanaotusikia kwa njia ya radio, Mungu atubariki sote na Mungu aseme na mioyo yetu katika siku hii ya kipekee tena. Haleluya. Kristu. Kristu. Fungua pamoja nami kitabu cha Marko mlango wa 4 mstari wa 35 mpaka wa 41. Marko mlango wa 4 mstari wa 35 mpaka wa 41. Marko mlango wa 4 mstari wa 35 mpaka wa 41. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia Yesu akawaambia wanafunzi wake, natuvuke mpaka ngambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa ameketi, alikuwapo katika sherti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari kumtii? Hata upepo na bahari humtii? Tafadhali, katika kitabu cha Zaburi ya 77 mstari wa 16. Zaburi ya 77 mstari wa 16. Zaburi ya 77 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: Ee Mungu, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji navyo vikatetemeka. Ee Mungu, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji navyo vikatetemeka. Amen. Na tutulie tuombe. Jehova, umetamalaki, umeinuliwa juu. Mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako mfalme. Ni neema ya ajabu kuwa kama tulivyo. Na umetuita watoto wako, na hivi ndivyo tulivyo. Uhimidiwe kwa ajili ya sana majira na wakati huu wa ajabu mno katika maisha yetu. Ni wewe peke yako unayependa kusema nasi, e Bwana. Umeamka alfajiri na mapema kila siku kusema nasi. Na iwe ishara ya wema katika maisha yetu hapo utakapotufunulia mambo yale ya waziwazi na kutufunulia neno lako waziwazi asubuhi ya leo. Mbariki kila mtu alisikia neno lako, na uweza wako wa kimbingu ukae pamoja nasi. Bwana, sema nasi sasa, maana mioyo yetu inaona kiu na shauku, nasi tutamani kusikia kutoka kwako. Na neema yako iwe pamoja nasi, na useme nasi kwa lugha za nyumbani kwetu, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jina lako litukuzwe na libarikiwe neno lako sasa na daima. Amen. Alafu tungependa kumpigia Bwana makofi. Basi tumpigie mwokozi wetu. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunaendelea na semina yetu yenye kichwa kinachosema sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha, the law of creation and the life skills. Mabibi na mabwana, neno kuu ambalo tunatembea nalo ni kutoka kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6
Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umekataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Ni neno kuu ambalo tunatembea nalo katika semina yetu. Na tuna angalia mambo kadha wa kadha, na moja ya mambo ambayo jana jioni tulisema tunamalizia asubuhi ya leo ni juu ya kichwa kinachosema adui yako atakuvusha. Adui yako atakuvusha. Adui yako atakuvusha. Na tumeangalia jana jioni mambo kadha wa kadha, na sio na haja ya kurudia. Lakini kwa dakika hizi chache tuna kichwa cha asubuhi ya leo kinachosema bado yupo chomboni. Bado yupo chomboni. Life crisis au msukosuko wa maisha. Mabibi na mabwana, neno ambalo tumesoma hapa katika kitabu cha Marko ni juu ya safari ya Yesu na wanafunzi, na wanaenda purposely kwa ajili ya huduma ya kumfungua mtu aliyefungwa na mateso kwa muda mrefu. Na ndipo wanapoingia chomboni, na katikati ya chombo, chombo kikapata msukosuko baharini. Mawimbi yakatokea na wakafika hatua ya kuzama. Na wanafunzi wakamuamsha alipokuwa amelala katika sherti, katika mto. Wakamuamsha, alipoamka akaukemea upepo na upepo ukatulia. Kwa sababu tunazungumza juu ya adui yako atakuvusha, na kuna mambo mengi ambayo wakati mwingine unapopitia kwenye mapito magumu yanakuwa ni msukosuko, wakati mwingine unaochosha akili yako na kuona kushindwa. Kitu cha msingi ni kumchunga Yesu aliye ndani yako abaki pamoja nawe na apite pamoja nawe katika hilo pito. Oh, ungempigia Bwana makofi mengi, haleluya. Usije ukapita mahali pagumu na ukasema Mungu ameniacha wala hayuko pamoja nami. Na wengine wanaweza kuomba wakilalamika, Mungu mbona umeniacha? Nimekaa hapa, nimepata shida. Unaweza ukafikiri amekuacha, lakini hajawahi kukuacha. Katika misukosuko yote yeye atakuwa pamoja nawe. Alienda na Yusufu gerezani. Biblia inasema ndipo Mungu akawa pamoja na Yusufu mle gerezani. Kama hakuogopa kuingia kwenye gereza, akakaa na Yusufu kule kwenye gereza, atapita na wewe katika kila msukosuko ambao unapitia katika maisha yako. Biblia inasema wale wanafunzi walipopata msukosuko, lakini kulikuwa kuna tumaini kwa sababu Yesu alikuwa katika chombo. Na ndiposa wakamuamsha Yesu, akainuka kutoka katika kila chombo akasimama. Msukosuko ulikuwepo kabisa, ni mkubwa na unatishia amani. Lakini Biblia ninayosoma inaniambia Yesu alikuwa ndani ya chombo, na wanafunzi walipata kujua ya kwamba lipo tumaini kwa sababu Yesu yuko ndani ya chombo. Mabibi na mabwana, katika maisha kawaida tunayo misukosuko mingi ambayo tunaweza tukakutana nayo katika maisha yetu. Tunaweza tukakutana na misukosuko mikubwa, ama ya magonjwa au ya shida au ya dhiki, namna ambavyo tunaweza tukakutana nayo. Misukosuko kazini kwetu, misukosuko ya biashara, misukosuko katika familia, katika ndoa, mambo mengi ambayo tunaweza tukakutana na misukosuko, hata ya magonjwa. Lakini jambo moja tu ambalo lina matumaini katika maisha yetu ni kwamba bado Yesu yuko chomboni. Haleluya. Bado yuko chomboni. Yaani msukosuko utokee unavyoweza kutokea, lakini bado Yesu yuko chomboni. Ayayayayaya. Haleluya. Katika Zaburi ya 71 Biblia inasema yale maji yalikuona, e Bwana, yale maji yalikuona yakaogopa. Yale maji yalikuona, e Bwana Mungu wa Israeli, yale maji yalikuona yakaogopa. Haya maji ni maji yale ya bahari ya Shamu ambayo
Musa alipolia na wana wa Israeli walipolia, hayo maji alipomuona Mungu yaligawanyika vipande viwili, wana wa Israeli wakavuka katikati yake. Hayo maji alipomuona Mungu katika mto wa Jordan yaligawanyika vipande viwili, makuhani wakavuka na sanduku la Bwana na Yoshua akaongoza mkutano kwenda Jericho. Yale maji alipomuona Mungu yaliogopa. Sasa haya maji mengine ya ziwa la Tiberia yaliposimama kana kwamba yanataka kuleta tishio, hayo maji yalipomuona Yesu yaliogopa, yakatetemeka. Alafu nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Mabibi na mabwana, acha nihubiri kwa dakika chache asubuhi ya leo ya kwamba katika kila pito ambalo unapita, Jehova Mungu wa Israeli na apite pamoja nawe. Ayayayayayaya. Nasema kila pito ambalo unapitia, inawezekana kuna namna ambavyo kila mtu anapita kivyake vyake na kwa namna ya tofauti, lakini ngoja ni kuambia kwamba katika lile pito ambalo unapita, Mungu wako hajawahi kukuacha. Biblia ninayosoma imeniambia Yusufu pamoja na Mungu walikaa katika gereza mpaka Mungu alipomtoa Yusufu kutoka kwenye gereza mpaka kwenye heshima, mahali ambako Mungu alikuwa amemwandalia. Na mimi ninasimama hapa na nasema na mtu mmoja au watu wachache ambao wanapitia kwenye msukosuko asubuhi ya leo, ngoja nikuambie ya kwamba katika msukosuko ambao unapitia, Mungu wa Ibrahimu hatakuacha, yeye hajakupungukia. Mai, kile ambacho natamani nikione asubuhi ya leo kwenye maisha yako, nataka nikuambie bado yuko chomboni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama kuna watu ambao wameona katika msukosuko wa biashara unaopitia, katika msukosuko wa madeni ambayo unapitia, karibu nyumba yako itauzwa, nimetumwa kwa neno la Bwana kukuambia bado yuko chomboni. Ayayayayayaya. Oh, mpigie Jehova makofi ya shangwe. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie bado yuko chomboni. Ninaumwa ni kweli, madaktari wamesema sintaishi lakini nitakufa, nimetumia dawa muda mrefu, lakini kila ninachokijua bado niko chomboni kwa jina la Yesu. Bado Yesu yuko chomboni. Akiwa chomboni hakuna msukosuko utakao tuogopesha, kwa maana yale maji yalikuona, e Bwana, yale maji yalikuona na yakakimbia mbele za uso wako. Halipo jaribu ambalo litasimama mbele yako likashinda. Ayayayayaya. Wako wapi washindi asubuhi ya leo ambao wanaweza wakampigia Jehova makofi ya shangwe? Pigie tena Bwana. Ayayayayaya. Bado yuko chomboni. Haijalishi yale ambayo ninayaona leo, haijalishi namna ambavyo watesi wangu wamejipanga, kila ninachokijua bado yuko chomboni. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema bado yuko chomboni? Oh, still he in the boat. Bado yuko chomboni. Bado yuko chomboni. Hata kama ninapita kwenye msukosuko, bado yuko chomboni. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Nasema kwenye duka lako, hata kama unatembea kwenye hasara ya plus plus, don't worry, bado yuko chomboni. Bado yuko chomboni. Bado yupo chomboni. Ayayayayaya. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Acha ijulikane ya kwamba yuko chomboni asubuhi ya leo. Wako wapi wanawake na wanaume walioko hapa ambao wanasema bado yuko chomboni? Bado yuko chomboni. Ayayayayaya. Bado yuko chomboni. Kama kuna watu wanalalamika, kuna msukosuko mkubwa wa kiuchumi, kuna matatizo, sijui nchi imekuaje, iwe inavyokuwa, lakini bado yuko chomboni. Bado yuko chomboni. Bado yuko chomboni. Bado ndani yangu yuko chomba. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Pigie na vigelegele. Bado yuko chomboni. Kwenye familia yako bado yuko chomboni. Kwenye nyumba yako bado Yesu yuko kwenye boti. Ayayayayaya. Bado yuko chomboni. Still he in the boat. Bado yuko ndani ya boti. Hata kama mawimbi yanapiga chombo, Yesu yumo. Na kama Yesu yumo, ataamka tu kiofisa, nyamaza utulie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watesi wako walioinuka sana, nyamaza utulie kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyoinuka sana, Yesu wala hahangaiki, nyamaza utulie kwa jina la Yesu.
Kama kuna mapepo yameinuka, nyamaza, utulie. Kama kuna hasara, nyamaza, utulie. Kama kuna misiba, nyamaza. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Pigie Jehova makofi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Naona bado yuko chomboni. Chochote kilichokuwa kinapiga makelele, mawimbi, family crisis, life crisis, economic crisis, financial crisis, nyamaza, utulie. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Na mimi ninasimama hapa kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, na kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, ninatangaza mawimbi yote yanayokupiga kwenye maisha yanyamaze na yatulie kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Jehova makofi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Ayayayayayayayaya. Yale maji yalikuona, e Bwana, yale maji yalikuona yakaogopa. Ile bahari ilimuona Jehova, ikakimbia mbele za uso wa Mungu. Bahari ya Shamu ilimuona Mungu ikaogopa. Mto wa Jordan ulimuona Mungu ukaogopa. Maji ya mawimbi yaliyokuwa kwenye bahari ya Tiberia yalimuona Yesu yakaogopa. Ngoja nikuambie kitu asubuhi ya leo, ya kwamba Bwana Mungu wa majeshi amenituma. Acha msukosuko ambao uko kwenye maisha yako asubuhi ya leo, umuone Mungu wako, umuone Mungu wako. Wako wapi watu ambao wanasema msukosuko ninaopitia leo, acha umuone Mungu wako? Nasema pokea neema ya Bwana. Nasema tena pokea. Piga makofi kama mbao, piga Yesu asikie. Piga, piga, piga. Acha umasikini ambao unapitia, watangu babu na bibi na nani, ambao umepita kwa miaka mingi wa umasikini wako, acha huo umasikini, umuone Mungu wako, uogope kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, ambao wanasema umasikini ambao nimetembea nao, utamuona Mungu wangu na utakimbia? Hakuna kitu ambacho kina kiburi kama maji. Kwa taarifa yenu, maji ndio yana kiburi duniani. Sijui kama umewahi kusafiri au umewahi kuona mafuriko. Maji yana kiburi vibaya, yanabeba gari, yanabeba maji, yana kiburi cha ajabu. Maji mawimbi yake ni makubwa mno. Hakuna kitu kina kiburi duniani kama maji, maana yalikuwepo hata kabla mwanadamu hajaumbwa, hata kabla dunia haijaumbwa, maji yalikuwa yametawala na kufunika uso wa nchi. It is so powerful. Kuna wakati nimesafiri na meli, na kuna wakati nimesafiri na meli kwenye ziwa Victoria, katikati ya maji, mawimbi makubwa, maji yana kiburi. Tumeona wakati mwingine hapo jangwani, maji yanapita kwa mafuriko, maji yana kiburi. Lakini kiburi cha maji kilimuona Mungu, kikaogopa, kikakimbia. Hayayayayayaya. Ninasimama hapa kukuambia hakuna pepo ambalo litasimama mbele ya Mungu wako. Acha umaskini wako, umuone Mungu wako asubuhi ya leo. Wako wapi watu wanaosema Mungu wangu yupo? Yale maji alimuona Jehova akakimbia. Na mimi ninasimama hivi leo na kuambia wasiwasi, hasara ambayo unatembea nayo, umetembea kwa hasara mwaka mzima, leo hiyo hasara imuone Mungu wako na ikimbie kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaopokea? Nasema tena pokea. Halafu piga makofi Yesu asikie. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Yale maji alikuona yakakimbia. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu waambie, yale maji alimuona Mungu yakakimbia. Bahari na mvumo wake, kiburi cha bahari kilimuona Mungu kikakimbia. Kiburi cha mto wa Jordan ambao unafurika mpaka kingo zake kilimuona Mungu kikao. My God, my Lord, my. Hata sijui niseme kitu gani. Wapo watu ambao wanapitia kwenye madeni asubuhi ya leo. Ninasimama kwenye madhabahu hii. Acha madeni yako yamuone Mungu wako yakimbie kwa jina la Yesu. Oh, unasema yatakimbiaje? Kuna mwanamke aliyekuwa na madeni ambaye alikuwa amefika mahali watoto wake wanauzwa na yeye ni mjane. Yale madeni yalimuona Mungu wa yule mchane na Mungu wa Elisha, yalikimbia within a second. Kutoka kwenye madeni akawa supplier wa mafuta mjini. Wako wapi washindwa wanaonielewa siku ya leo? Na mimi ninakuambia madeni yako yamuone Mungu wako kwa jina la Yesu.
Wako wapi watu wanaosema acha mateso yangu ya muone Mungu wangu? Na mimi nataka ni kuambie, Mungu wako anatisha kama nini. Nguvu zake ni kama nguvu za nyati. Yeye aliyekutoa kutoka Misri, hey Israeli, anatisha kama nini. Piga makofi mengi, haleluya. Piga Yesu asikie. Hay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 a. Acha chuki za wale wa kuchukiao. Acha majungu ya watu. Acha mapepo yaliyojipanga. Acha vikao vya wachawi. Vimuone Mungu wako. Vimuone Mungu wako. Vimuone Mungu wako. Wako wapi watu wanaosema Dar es Salaam itamuona Mungu wangu, Tanzania itamuona Mungu wangu, Afrika itamuona Mungu wako? Wapi watu hapa ambao wananielewa sawa sawa, wangepiga makofi ya shangwe? Na mimi ninasema Mungu wako ataonekana. Wa Manzese watamuona huko huko Manzese. Wa Kimara watamuonea huko huko Kimara. Wa Mbezi Beach watamuonea huko huko Mbezi Beach. Wa Mbagala watamuonea huko huko. Mungu wako anatisha kama nini. Mungu wako anaweza kama nini. Inua mkono, piga makofi ya shangwe. Yale maji alimuona akaogopa. Yale maji alikuona e Bwana akaogopa. Kansa yako, kansa ambayo umeambiwa ni kansa, acha imuone Mungu wako ikimbie. Mifupa iliyopoza, magonjwa ya kuparalyze, acha hayo magonjwa yamuone Mungu wako. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Nasema asubuhi ya leo, kila taabu ambayo unatembea nayo, acha imuone Mungu wako ikaogope. Wako wapi washindi hapa katika ibada ya Morning Glory? Masifu ya asubuhi, wangepiga makofi ya ushindi ya watu walioshinda. Pigie Jehova vigelegele. Hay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 a. Piga Yesu asikie. Haleluya. Yale maji yalikuona akakimbia. Yale maji yalikimbia uso wa Mungu. Na mimi nataka nikuambie, kila kitu ambacho kilikuwa kinakuzuia, asubuhi ya leo tunamsimamisha Mungu wako. Kama yule Mungu wa Elia, na ijulikane kuna Mungu uliyekuja kuabudu asubuhi ya leo. Na ijulikane kuna Mungu ambaye umeamka alfajiri kumwendea. Na ijulikane yeye aliyekuita akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na mimi niliye mchungaji na kuhani, ninagusa mabegani mwenu wote mlioko hapa, na hiyo mizigo tunaivua katika mabega. Haijalishi umetembea nayo kwa miaka mingapi, tunaivua. Wako wapi wanaovua asubuhi ya leo? Wanaovua pamoja na Bwana, pigie Jehova vigelegele. Haleluya. Yale maji yalimuona Bwana na yakaogopa na yakakimbia. Walikuzunguka kama nyuki, lakini Bwana aliwazimisha kama moto wa miibani. Hawatasimama. Haijalishi umezingirwa kiasi gani, haijalishi umekabwa, umezungukwa kiasi gani, Bwana atayanyamazisha. Nyamaza utulie, nyamaza utulie, nyamaza. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. My time is over. Let us pray. Nataka kuomba na watu wachache hapa ambao wanapita kwenye msukosuko mkubwa, wana life crisis, na wanapita kwenye msukosuko huo, na walikuwa wamefika mahali kana kwamba wanataka kukata tamaa. Cho hapa mbele, msukosuko ya maisha ipo, lakini hautazama. Still he in the boat. Bado Yesu yuko ndani ya boti. Bado Yesu yuko chomboni. Tumaini lipo. Mawimbi ya nyamaze na yatulie. Nataka kuomba pamoja nawe asubuhi ya leo. Wewe uliyeko hapa, unayenisikia kwa njia ya radio, unayetusikia kwa njia ya YouTube, mahali popote pale, acha nguvu ya Mungu ikuonekanie katika msukosuko wowote ambao unapita hivi leo katika maisha yako. Inua mkono wako juu, funga macho yako, narudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante maana bado uko ndani yangu. Uko ndani ya moyo wangu. Bado mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ninaungama na kutubu pale niliponung'unika au kukata tamaa au kuvunjika moyo. Ninakuja mbele za uso wako nikiomba rehema, e Bwana, na unitakase kwa damu yako ya thamani, na nizaliwe mara ya pili asubuhi ya leo. Asante maana bado uko chomboni. Yale maji yalikuona, e Bwana, nami yale maji yalikuona,
yakakimbia mbele za uso wako. Ninayaleta mateso yote, misukosuko yote ya maisha ambayo ninapitia maishani mwangu, na ya kuone e Bwana haya maji mazito kwenye maisha yangu, na ya kuone wewe Mungu wa rehema, yakimbie mbele za uso wako. Maana si kwa silaha wala si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa roho yako. Asante maana uko chomboni, bado uko chomboni, bado tumaini langu lipo, bado neema yako ipo. Waweza kuniinua, waweza kuniponya, waweza kunirehemu, bado tumaini lipo. Nimesimama kukiri waziwazi, acha mbingu zisikie na ardhi isikie, bado lipo tumaini kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maroho ya kukatisha tamaa na kuvunjika moyo, maneno mabaya, sauti za kukatisha tamaa ambazo nimewahi kuzisikia kwenye maisha yangu ya kawaida, ninavunja hayo maroho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako kwa dakika mbili tunapoomba kwa ajili yako. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana kuvushe kwenye huo msukosuko. Unajua ni wanamna gani na unapita katika kiwango gani. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalihimidiwa na kutukuzwa jina lako. Asante maana bado uko chomboni e Bwana, waminifu wako uko pamoja nasi, unatupenda upeo, unatuazia mawazo ya amani. Ninawaombea watoto wako walioko katika nyumba hii, wale ambao wametumiwa maroho ya msukosuko na kisirani na balaa na mikosi katika kazi, katika biashara, katika maisha ya familia na ndoa, misukosuko ya magonjwa ambayo kumekuwa na wagonjwa katika nyumba hii hawapungui, akitoka huyu anainuka mwingine. Baba, ninatuma damu ya Yesu Kristo asubuhi ya leo. Ninasimama kinyume kabisa na magonjwa kwenye hii nyumba. Toka magonjwa kwenye huu mlango. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye mifupa. Toka kwenye nyama. Toka kwenye mishipa na chembe za damu. Toka msukosuko wa magonjwa kwenye hii familia. Msukosuko wa mauti. Toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia damu yako ya thamani juu ya hao ambao wana msukosuko wa madeni, wana msukosuko wa magonjwa, wana msukosuko wa makesi mahakamani. Baba, ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu ya jina lako e Bwana. Mungu uliye Mungu wa Ibrahimu, Mungu uliye Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu tunzae maagano, uliyejifunua katika Kristo Yesu Mwokozi. Ninaachilia nguvu yako. Acha mateso yao yakakuone wewe Bwana. Acha magonjwa yakakuone yakimbie. Acha mateso na mapepo yakuone yakimbie. Baba, ninazivunja kila storms, kila misukosuko ambayo imeinuka katika maisha yao. Kila msukosuko ambao umeinuka kwenye biashara, kwenye ofisi, kwenye mahusiano ya kindoa. Baba, ninavunja hayo maroho ya laana, kila aina ya nguvu ya giza na maagano ya kipepo. Tunayavunja asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ubariki watoto wako asubuhi hii, ubariki kazi za mikono yao, ubariki njia na mapito yao. Siku hii ya leo ikawa ya baraka na ya ushindi katika maisha ya watoto wako. Jehova mfalme wa amani, ninawaombea sasa wanapoenda makazini, tangulia kuvuka mbele zao, washike na mkono wako ulio hodari. Saa imefika e Bwana, usikubali dhabihu na sadaka zetu. Wewe utulizae bahari, ukatulize mawimbi ya kila namna katika maisha yetu. Naomba ubariki kazi zetu na mipango yetu. Usikubali dhabihu na sadaka zetu sasa na daima. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Akomeshe kila msukosuko katika maisha yako. Nami nimekubariki na wewe utabarikiwa daima. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na ninaomba tafadhali sana sasa, wakati huu unapokimbilia kazini, chukua sadaka yako nzuri asubuhi ya leo unapotoa. Mwambie Mungu, wewe uliyetuliza bahari, wewe uliyetuliza mawimbi, unaweza kutuliza msukosuko wowote katika maisha yangu. Toa sadaka yako ukiomba, toa sadaka kwa unyenyekevu. Sadaka ni ibada na ni roho ya baraka. Toa sadaka yako ukiomba, pata nafasi ya kunena unapotoa na unapokwenda kazini. Uwepo wa Mungu wako uende pamoja nawe, na utukufu wa Mungu ule ambaye amesema nasi asubuhi ya leo aende pamoja nawe, akomeshe kila msukosuko katika maisha yako tangu sasa na daima. Amen.
Nisimame, nipande mi,